Kuna mtu mwingine tulikuwa hatumtaki, Gwajima. Huyu Josephat Gwajima, askofu wa Ufufuo na Uzima. Huyu alikuwa ni adui yetu mbaya. Na hata mimi amewahi kuniponza, akaninyang'anya misukule 8 pale Morogoro, ambao nilikuwa nimewanunua kwa gharama kubwa sana. Na yule Gwajima mpaka mimi naokoka tulikuwa tumemshindwa. Tulikuwa tumemkosa kabisa. Tumetumia mbinu 11 mpaka za kumuwinda na sumu. Tumemuwinda na risasi, tumemuwinda na tindikali, tumemuwinda na ukombola unyagu, tumemtumia nyoka mara 27, tumemtumia wanawake 15, lakini Gwajima tukamkosa. Tukaanza kumkamata kwenye udhaifu wake wa kiimani, kwamba aropoke blocken za kisiasa kwenye kanisa ili tufanyaje, tunase miguu yake. Lakini alipokuwa akipambana na kina Kikwete, sisi tulichokifanya tulimchora kwenye rada ili tumpige. Kuna siku kidogo aanguke madhabahuni akiwa na kiongozi wake aliyekuwa dereva wa ndege yake, yule anaitwa Biagaze. Ile siku tulikuwa tumetuma maagenti 29 kanisani kwake, na alifanikiwa kutunyang'anya binti mmoja aliyekuwa mwanachama wetu wa Kiringe cha Tanga, Muheza. Na baada ya kutunyang'anya tukamseti rada ili tumuue kanisani. Kilichomsaidia Gwajima na kinachomsaidia Gwajima mpaka leo ni kanisa analochunga. Yani yale maombi yanayoomba Gwajima, mimi sisiti kusema ukweli kwa sababu ni kazi nilizokuwa nikifanya. Yale maombi wanasema rudisha, njoo, piga, wapigwe. Yale maombi unakuta sasa mmoja anaenda huku, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku, afu yeye Gwajima yuko kati, mara akimbie huku. Ukimseti kwenye rada unamuona Gwajima huyu hapa. Ukianza kusuka risasi ambapo ungepiga, kuna vitu 5 vinatokea. Kitu cha kwanza, unaona ni mtoto wa kondoo yuko katikati ya damu. Sasa ukishaona ni mtoto wa kondoo yuko katikati ya damu, upigi, unakuwa ujitakie usalama kwanza wewe. Andaa madamu huko, chinja mbuzi, weka damu pembeni ili jini aje litakapokurudia lile kombora ujikinge, usife wewe. Kwa hiyo inabidi ustop. Sasa ukistop, ukimwangalia tena umeshajiandaa, unakuta ni mkuki wa moto unaokuja kukuangamiza wewe. Inabidi uswali kushindana na ukajifiche chooni huku duniani. Vyoo huwa ni milango ya kwanza ya kuzimu iliyo karibu na binadamu, na kila choo ina majini 5 mpaka 7. Kwa hiyo unapoingia kichwa mle chooni, unajichaji kwa kura yale mavi. Kile kinyesi kile ni chakula cha wachawi waliokuwa kwenye renki kama ya kwangu. Kwa hiyo Gwajima tukawa tukimwangalia akiwa mkuki vile, tunakimbia kujificha huku. Wakati mwingine sasa unaenda kumwangalia mara ya 3, unashangaa unamuona, ukipiga anadondoka, unafikiri ni yeye, unaenda kukuta sio yeye, ni mtoto wake. Yani ni katoto ambako ni katoto kamuumini wa mle kanisani. Sasa ukishaona amepigwa huyo, huwezi kukubali afe. Maana akifa adhabu yake utalazimika wewe uue mwanao au ndugu yako wa damu akalipie ile kafara. Kwa hiyo inabidi ile kombola ufanye iwezekanavyo uliondoe. Ndio pale Gwajima kawa anapata CV, akimuombea anakuta tumeshaondoa kombola, mtu aliyekufa anafufuka. Kwa hiyo tukaona anaendelea kupanda chati sana Gwajima kuliko sisi. Ndio tukamuwinda sana. Ndio mpaka tunampiga tindikali. Lengo ni yafe kwa sababu alikuwa mharibifu sana wa kuzimu. Kuna siku moja akamtukana askofu wa kanisa Katoliki Pengo. Lile tusi ndio ikasukwa hati ya mashtaka kumnasa Gwajima.
lakini ile hati ya mashtaka kilichomsaidia tena ni kanisa. Na kitu kingine kinachomlinda Gwajima mpaka leo ni mtu anayesema sana siri za kuzimu. Na siri ya kuzimu na kanuni yake ni kwamba unapokuwa unafichua siri ya kuzimu sana, unakuwa unatengeneza mambo mawili. Kama una nguvu inayokusaidia ya upande wa pili tofauti na kuzimu, lazima hiyo siku ufe. Yani kama hivi ninavyoongea hivi na wewe, ningekuwa sina Yesu, sijaokoka, yani saa hizi unaondoka tu na mimi nimekufa. Lakini hapa siogopi kwa sababu tayari Yesu alishanifunika. Siogopi chochote. Nina miaka mingi kwenye wokovu kidogo, ndio maana nilishahubiri sehemu nyingi, na hata sasa na sifa ya kusema Bwana ndiye anisaidiaye. Kwa hiyo Gwajima tulimshindwa kwa sababu alikuwa anatufichua sana, analiambia kanisa na dunia yote siri zetu. Kwa kila mianya tunayotaka kwenda kutumia kumnasa, tunakuta amekamatwa mchawi mmoja wetu, anatufichua kule, tunafeli. Mpaka mimi naokoka, Gwajima tulikuwa tumemshindwa. Tulichofaulu tu ni kitu kimoja, kumchafua sifa kwa kumbambikiza tuhuma mbalimbali. Na ile ilikuwa ni ili tumzofishe nguvu, aache kuendelea kuipiga kuzimu. Hicho ndicho tulichofanikiwa, kumchafua tu. Tuliwatuma sana Majozi Whitecraft kumshambulia Gwajima. Ukimuuliza Gwajima, kuna vitu vitatu: kuna tindikali, kuna sumu aliyopewa akiwa kwenye vikao vya kichungaji vya kiaskofu, ambayo ile sumu siwezi nikaelezea mambo mengi sana kwa sababu ni media, ila kama tungekuwa naye ningemwambia kuna hiki na hiki na hiki. Yamkini hajawaambia watu, ila mimi naelewa maana tulifanya sisi. Wale ndo tulikuwa tunawatumia kuharibu kanisa lake, na mpaka leo hii tuhuma zinazoendelea, wanamtuhumu kwamba huyu ni mchawi, huyu ni tapeli, huyu ni nini. Hata kama amehusika, ametengenezewa mchoro kutokana na hawa Majozi Whitecraft, kutokana na ile kazi anayoifanya ilikuwa ni ngumu sana. Na mimi ndio maana mimi kwa akili yangu niliwahi kushauri na kuwaza, sema tu Mungu wakati ulikuwa bado, niliwahi kushauri kwamba Gwajima angeachana na siasa, ila akabaki kusimamia msimamo wa Injili, kwa sababu Mungu alimpa kibali kikubwa sana cha kusikilizwa mpaka serikalini. Kwa nini nishauri hivyo? Siasa inapunguza nguvu na utukufu, na ni rahisi kuvamiwa na hizi monster spirit pamoja na hawa Majozi White. Na hawa hawawezi kumuua, ila watachelewesha huduma yake, wataishambulia sana huduma yake na kuharibu imani ya wengi ndani yao, kuharibu imani ya wengi ndani ya Gwajima. Lakini kwa sababu Bwana yamkini ndiye amemtuma, siwezi nika comment hapo kwa sababu kila mtu ana jinsi alivyo itwa, ila nashauri kutokana na hivi vitengo vimeattack sana huduma ya Gwajima, na sababu ya kuattack sana nilieleza sana kwenye vipindi vilivyopita. Alikuwa ni mharifu anayeiharibu kuzimu sana sana. Ni sawa na akina Mwakasege, akina Moses Kulola, akina nani hawa wengine wengi, akina nani, kina Florian Katunzi. Sijajua wengine maisha yao kwa sasa hivi, lakini enzi zile tuko wajumbe wa Ibilisi, hawa walikuwa watesi wakubwa sana wa ulimwengu wa giza. Nasikitika, sijui kama sasa hivi wakoje, anajua Mungu, lakini wakisimama na ule msimamo, kwa kweli Mungu atatenda mambo makubwa, na ni wengi sana, ni wengi. Vile ndivyo tulivyokuwa tunamtafuta Gwajima. Huyo Gwajima sio muabudu shetani, ingawa ukimuuliza Gwajima atakueleza uko kwao lazima kwa zamani watakuwa walikuwepo machifu kwenye chimbuko lake. Maana yake Gwajima hawezi kuwa giant hivyo.
kuna watu walikuwaga machifu. Kwa hiyo Mungu alipomuokoa yule jamaa akamuongezea kitu cha ziada cha kuupiga ule uchifu, akawa konki kwa upande wa Mungu. Na ndio maana tulikuwa tunamshindwa, maana yake ile mizimu isha nguvu, haiwezi kumfanya chochote. Maana yake tukitaka kukunasa tulikuwa tunatumia mizimu yako. Kwa kama ni ya kichifu lazima muombe ule uchifu. Sasa mkikuta ameshahama kapu kaokoka, ule uchifu hauna nguvu. Kwa ile ACD ya kichifu imehama, inainuka ya kimungu. Huyo ndio anakuwa mchungaji mwenye moto wa ajabu. Kwa Gwajima mpaka mimi naokoka tulikuwa tumemshindwa, na tukawa bado tuna mchakato wa kumtafuta. Okay. Yeah. Sawa, tutamtafuta na sisi siku moja tuzungumze naye. Tuongea na director wangu hapo ili tufanye mpango tuje tuzungumze naye siku moja, na wengine wengi. Bila shaka kuna wako wengi ambao kuwataja ambao mlishindwa pia kwa yaani hao wanaongea tu kwa sababu ni watu ambao waliattack sana mambo yetu. Mfano kuna mkutano alihubiri yule Gwajima pale 2011 akapita Morogoro pale. Wakati huo mimi nikiwa na kilinge changu tena cha Tanzania yote, tukiwa milima ya Uluguru pale, kuna mlango wa kuzimu na madhabahu ambayo inakuwa inaletea watu pesa na nini pale, ndio tulikuwa tunafanyia Mnenge Alutali. Kwa hiyo wakati tuko pale tuna misukule mingi tunaenda kuuza soko la Afrika Mashariki. Nakwambia Gwajima akafika akatunyang'anya misukule. Na misukule ya kwangu aliyonyang'anya ilikuwa 8. Na ndipo tukamtafuta yeye, tukamkuta kanisani kwake kule Dar es Salaam. Tulipopiga lile kombola alikuwa afe Gwajima, akafa muumini tena wa kike. Tukamkosa Gwajima, alipokemea yule muumini akafufuka. Lakini hatukukoma, maana never missing, hatukati tamaa. Hiyo tunaita less you see more you look, never missing. Manake hauruhusiwi kukata tamaa, ila hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Tuliendelea kumtafuta mpaka tukatengeneza maandakava wa kwenda kumchafua, lakini tulifeli. Kuna watu wengi sana ambao tuliwawinda tukawashindwa, ila mmoja wao ni Gwajima. Yaani kuna mtu sasa ambaye yeye ana ACD ya usaidizi. Ninapenda sana kumtaja Bishop Gwajima kwa sababu eneo hilo yule pale alikuwa powerful sana wakati ule, na sasa hivi naishi atakuwa bado powerful, maana sijasikia skendo yoyote. Ila namtukuza Mungu sana, huwa nikimuona Gwajima najisikia vizuri. Yule baba, Mungu amuongeze miaka, aendelee kuwa mtumishi wa Mungu na atunze utakatifu. Lakini mtu kama yule pale, yeye hakuwa na ACD binafsi sana. Gwajima alikuwa na nguvu yake ya imani, lakini supporter company ambayo ni wale watu waliowafundisha vita, ni walikuwa na nguvu nyingi sana kuliko yeye Gwajima, ambazo zilimuhendo zikaungana naye likatimia lile andiko kwenye Biblia. Nimekuja kulikuta baada ya kuokoka, nikajua sababu ya Gwajima kuwa na nguvu. Na mimi natamani sana nije niwe na kanisa kama la Gwajima, ambalo limeandikwa pale kwamba hata na sisi nasi tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana huyu mwana wa Mungu, hata kufikia utimilifu wa kimo cha Kristo. Kwa hiyo kama kanisa mkiwa na umoja, mkaomba pamoja, mkawa na nia moja na upendo mmoja, mkashambulia shetani pamoja, yani itakuwa ni kama nyororo. Akipigwa mmoja wamepigwa wote, akikamatwa mmoja wamekamatwa wote, akichukuliwa mmoja wanarudisha wote. Kwa hiyo hafi mtu, achukuliwi mtu. Na ndio power alionayo Gwajima mpaka leo. Na Mungu amuongeze asije akachenga sana kwenye nguvu ya kanisa lake. Na Mungu amuongeze sana mafunuo hayo. Kwa hiyo natamani, namuonea wivu. Namuonea wivu yule baba. Wapo wengine wengi sana ambao siwezi kukutaja wote, ila kuna watu kama hao. Nimetaja Moses, manake nyuma ya Moses kuna kina Mwakasege, hao tumewaferi sana.
akina nani akina Moses Magembe, tumeferi sana kwa wawingi. Mtu mmoja akaniuliza, kwa maana hiyo unavyosema kwamba mliwashindwa, je, ndio kipimo cha moja kwa moja kusema kwamba hawa sasa ndio wachungaji sahihi, kwamba wao sasa wamepata tiketi sasa, kwamba hawa ni sahihi, wana shida ama hapana? Hiyo sio tiketi. Nataka nikukumbushe, huwa naeleza sana kauli mbiu ya kuzimu. Hii huwa wengi hawaisemi, wanaogopa kuisema wasije wakavamiwa. Nakumbuka tulikuwa na mwanachama mmoja aliokoka, naye alikuwa Freemason kule Morogoro, akawa anaogopa kuisema hii siri, kwa kuwa alivyoisema tu tulivamiwa wote, ikawa ni patashika, ila tukamshukuru Mungu alitusaidia. Lakini mimi huwa naisema, siogopi, maana nimeshajisacrifice, lolote liwalo na liwe. Kuzimu ina kauli mbiu ya hivi, hakuna kukata tamaa. Kwa hiyo mpaka leo Gwajima anatafutwa asirewe. Ninayeweza kumcongratulate ni mmoja tu, Moses Kulola, na yeye kwa sababu moja alishakufa, na kwa kuwa mfu hana ijara tena duniani, kama aliendelea na maisha yale na amefariki akiwa na Mungu vile, yeye mbinguni kabisa direct, kwa sababu sikuona, sikuwahi, tumemshinda mpaka dakika za mwisho, mpaka naokoka tumefeli kabisa kumnasa. Kwa hiyo watu kama hawa sio kwamba ni sahihi, sio kwamba Gwajima ndio sahihi kuliko wachungaji wote, hapana. Nataka nikwambie, mchungaji maana yake ni mtu aliyeyatoa maisha yake akakubali kufa kwa ajili ya watu wengine, kuacha Yesu. Yesu ni mchungaji mkuu, lakini mchungaji wa kanisa na yeye amesacrifice. Na ndio maana fuatilieni mpaka leo, ulizeni watu, hakuna kitu ambacho watu wanaogopa, hakuna kazi watu wanaikataa kama uchungaji. Kibinadamu sio kazi ya kukimbilia uchungaji. Usione wachungaji wanapata vitambi leo, Mungu kawakumbuka saa hii, ila mikiki waliopitia. Acha. Kwa hiyo ninaposema kwamba eti ukiniambia kwamba Gwajima peke yake na Mwakasege ndio wako salama, hapana, wako wengi sana. Ila ninapotaja mtu kama Gwajima, napotaja mtu kama Mwakasege, napotaja kama Mwakiborwa, Moses Magembe na wengine wengi, huo ni mfano. Ila ndio maana hata Elia alipomwambia Mungu, nimebaki peke yangu na mimi nawindwa nife, Mungu alimwambia acha kusema hivyo, nimejisazia watu 7,000. Kwa hiyo mimi ni kuombe tu mtumishi wa Mungu, ili uweze kumjua mchungaji wa kweli, kaa katika neno la kweli, msihi Roho Mtakatifu aingie ndani yako, yeye atakuongoza, kukuonyesha, kwa sababu Biblia imesema, lakini misingi ya Mungu inasimama yenye muhuri hii, Bwana anawajua walio wake. Kwa hiyo Mungu anawajua wachungaji wa kwake na atakuelekeza wapi utunzwe. Lakini kwa akili za kibinadamu, tafuta sehemu sahihi utakayoelewa kiroho. Sehemu sahihi ni wapi? Mchungaji harisi aliyeitwa na Mungu, kwanza ni mtu anayechukia dhambi sana na kuwapenda wale wenye dhambi, kwa kutamani waokoke, waiache hiyo dhambi. Lakini sifa ya pili ya mchungaji ni mtu anayekubali kujitesa sana, ili ahakikishe watu wanamuona Mungu badala ya kumuona yeye. Lakini sifa ya tatu ya mchungaji wa kweli ni mtu anayekubali kupungua yeye, ili washirika wake waongezeke, wafike mbali kwenye viwango vya kiroho. Lakini sifa ya 4 ya mchungaji ni mtu asiyependa mali ya udhalimu wala utapeli wala kutuhumiwa dhambi yoyote, ikiwemo uzinzi, uongo, uraji rushwa na mambo yanayofanana na hayo.
na vigezo vingine vya mchungaji vipo kwenye Biblia, kitabu cha Timotheo wa kwanza. Mume wa mke mmoja, asiyependa mali ya uzalimu, asiwe mlevi, asiwe na mtu wa kauli mbili, mambo kama hayo. Hiyo ni utamuelewa mchungaji wa kweli. Lakini yule kuombewa tu, anakupangia na maombi ya 200,000, maombi ya 100,000, sijui panda nini, sijui nyangarakata gani, achana. Mungu afanyi vitu vya hivyo. Mungu, hizo zamani za kitapeli, sio Mungu wa kweli huyu tunayemtumikia. Yeye aliyetuokoa alisema mmepewa bure, toweni bure. Na mimi mwenyewe Amieli Katekera namshukuru Mungu kwamba tangu naokoka kuna wachungaji waliohusika kunibeba. Sikuwahi kudaiwa pesa mpaka nilipojazwa Roho Mtakatifu, na mpaka nikasoma chuo cha Biblia cha kupanda makanisa cha Tanzania Assemblies of God. Hakuna mchungaji aliyenidai pesa ili nifunguliwe vifungo. Na tangu hapo namshukuru Mungu. Wale niliyoombea kwa neema ya Mungu amewaponya ni wengi. Na hata wewe mtazamaji, hata kama Mungu hajakutendea, ila wapo wengine wametendewa. Wewe ni shahidi uliyetendewa. Sijawahi kumdai mtu pesa, ila kile nilichopewa na Mungu ndicho ninachofanya kwa ajili ya watu. Na ninamshukuru Bwana Yesu, natazamia mpaka nikazeheke atakuwa ameponya watu wengi kwa jina la Yesu. Atakuwa amefungua watu wengi. Mniombee tu kwamba nisife mapema ili nihubiri Injili, wapatikane wakina Amieli wengine zaidi ya 10,000,000 walio zaidi hata